unaweza kuombea marehemu. Haya, Shilole, nilikuwa nimekuuliza kitu kimoja kwamba wewe na Uchebe ulikuwa ni mtu na mumewe na mmeachana, lakini hivi vitu ambavyo vinaendelea sisi tulikuwa tunataka vizime ili watu washinde cha kusema kwa sababu watu wengi wanazidi kuongea mengi. Na ukosema ukasema uko tayari hata Uchebe akiingia hapa kupeana naye mikono na nini. Mimi sina tatizo kwa sababu mimi na yeye hatujagombana vile vya kusema kwamba nimekufumania huko. Ugomvi wetu sisi ulikuwa ule. Uchebe. Uchebe. Naam dadia. Asalamu alaykum. Wa alaykum salamu. Mzima wewe? Alhamdulillah, naamini. Safi kabisa. Shilole anakusalimia hapa, tuko naye ndani ya studio. Shilole, msalimie bwana Uchebe yuko hapa. Ile salamu ambayo unasema. Asalamu alaykum. Uchebe. Uchebe. Uko sehemu ambayo tunaweza tukazungumzia. Shilole anakusalimia hapa. Baadaye inshallah dadita alivyokuwa hapa sasa. Hapo ndio sio sehemu sahihi. Salamu tu. Salamu kwa watu wa Islam. Salamu wa Igombi bwana Uchebe unasalimiwa na Shilole. Itikia bwana Uchebe. Islam si mtu wa dini wewe. Bwana Uchebe. Mbona mambo haya? Hey, Chebe kavimba. Jamani dunia hii. Unakutana nani? Bwana Uchebe. Jana unaona kwanza anavyozunguka kwenye kiti. Anazunguka buka ika juu. Jamani dunia hii. Okay, labda Shilole unahisi kwa nini Uchebe hataki kuzungumza? No, mimi sijataka, that's why nikasema mimi sitaki kumzungumzia. Lakini nyinyi tu mmeforce. Hatuja force kwa sababu kuna binadamu. Mimi sina kwenye moyo wangu. Mimi sina tatizo. Kwa sababu kila mtu anatakiwa kuishi maisha yake. Umeniona? Kwa mimi sina tatizo na mtu yoyote. Yeye, familia yake. Sina tatizo nao kabisa. Kwa hivyo nimeamua tu mimi kuishi maisha yangu. Watoto wanamuulizia baba yao. Wapi? Yeni watoto wako nyumbani wanamuulizia. Au nao wameingia katika. Watoto wangu wakuwa kishuhudia mara nyingi nikipigwa na wako, hiyo hamna anayemuulizia. Walikuwa kishuhudia. Hakuna anayemuulizia. Hamna anayemuulizia. Okay. Yaani wameridhika kwa sababu tunatokea. Ndio sana tu. Na wao walikuwa wataki. Jibu linatosha hiyo. Kwa hiyo umemswafiania kabisa. Mimi kabisa, wala sina, wallahi sina. Nakasalimia. Sasa kwa nini Uchebe mtu wa dini anasalimiwa salamu nzito? Asalamu alaykum. Tena asalamu alaykum dida, unakataa, unasema haupo sehemu nzuri wakati simu umepokea vizuri. Kwa nini usingepokea? Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kwa hiyo alitaka amsalimie kwamba yani tuone kwamba wamesafinia? Au la. Uchebe anasema alikubadilisha sana. Mpaka ukaingia kwenye upande wa dini ukaanza kuswali. Mimi ni Muislamu. Naomba niliweke hili sawa. Mimi ni Muislamu. Wajibu wangu mimi mwenyewe kumjua Mwenyezi Mungu. Ndiyo. Mimi. Hamna mtu anaenda kulazimishwa. Lazima kaswali hapa. Ni mimi tu mwenyewe niliamua. Kwa hivyo sikubadilishwa na mtu yoyote. Niliamua mwenyewe kubadilika. Lakini tukikupa nafasi kitu Uchebe hawezi kuwa mbaya moja kwa moja kwako. Kuna vitu ambavyo unavikumbuka kupitia yeye. Hana mabaya, ni binadamu, hana mabaya, ana mazuri yake, ana mabaya yake. Ndio. Yes. Okay, nini ambacho unakikumbuka kwake? Yaani sio kuhusiana na swala la mapenzi na nini, lakini kuna sema kweli mwanaume nilikuwa naye, lakini kuna hiki nakikumbuka kutoka kwake. Tatafakari kwa sasa sija vitu vingi hujakiona au vingi vizuri vilikuwepo, bado nitatafakari, nitakwambia siku nyingine. Yani katika hivyo vizuri haja bado mpaka kae, kwa sababu mwezi kuishi hapo kusiwe na vizuri vikaa vibaya tu. Nasema nikwambie, mimi nadhani yeye ndo alikuwa anafaidika kwangu, mimi nilikuwa sifaidiki. Hata wakati jamani na wewe ulikuwa unakuwa unafaidika, na ndio maana umeishi naye Shilole, kwa sababu akakupeleka akakuingiza msikitini unaswali. Msikitini hata mimi nilikuwa naenda, mimi nilikuwa naswali kila Ijumaa. Naitwa Zuena Muhammad. Nilikuwa naswali kila Ijumaa. Ndio kabisa, ndio. Lakini sasa hivi anakupeleka kiswala tano, ulikuwa unapiga mkeka, ulikuwa unatushauri mambo mema, yote nguvu yake pia. Labda Juma tuweke kiswala, tunazungumzia ndoa ya Shilole kwa sababu ni mtu maarufu. Lakini ndoa ziko nyingi tu zina matatizo. Ndoa ziko nyingi zina matatizo sana. Na haya mambo ambayo Shilole labda anayapitia sio yeye, ni ndoa nyingi zinapitia mambo. Kwa msione ajabu, yani tusijajiane sana. Mtu ukiona umeshindwa, unaondoka, na ndoa sio jela. Kwamba eti ni lazima nikae. Ukiona mambo magumu mwanangu, unaenda tu. Hakuna jambo jingine lolote. Mimi nadhani tuende tukatambulishe nyimbo. Mimi niko hapa, nimekuja kwa ajili ya nyimbo ya mambo ya kidini.
sababu mmenibana. Basi cha mwisho, cha mwisho kabla ya kwenda kwenye wimbo. Tunataka tuna una ngoma kali ambayo tunaipenda wote hapa vizuri. Uno, kiuno sio yeye. Kiuno. Kiuno. Nataka viuno. Tuzungumze hapa experience moja. Amekuwa Chebe pia jana aliongea, asema pia naye alikuwa anasimama na kwenye nafasi yake kama baba wa familia. Wewe pia unasema kwa namna yako moja ulikuwa ukihudumia kila kitu wewe. Yaani ulikuwa katika shughuli unachukua baba, unachukua mama. Anacheza pato alioa. Alikuwa alioa. Kati Chebe anakuambia mimi nilikuwa nafanya kazi na nilikuwa kuna kwamba hukuolewa ulioa. Ulioa wewe. Wewe ulioa. Je, ni kweli Shilole ulioa? Maana kuna wengine wengi tu wameoa. Tunazungumza ili tuone pato. Ukweli na unajua yeye mwenyewe. Naomba tukatambulishe nyinyi. Yaani utazunguka unavyozunguka unazunguka mbuu lakini unarudi pale pale. Ukweli na ujumbe. Ukikaa peke yako unasema da. Nimepoteza bonge la mwanamke mimi. Wacha waodi ila wewe unalia peke yako. Unalia mwenyewe. Na shida inakuja usiku pale mabaki peke yako. Wote wameshaondoka. Ndio inavyokuaga hivyo. Ndio inavyokuwa. Kwa hiyo usiuficho utateseka. Shishi ngoma yako mpya. Twende kwenye ngoma mpya. Subiri hapo hapo babuidi. Tumemaliza. Ndio sawa. Sizungumzi tena Uchebe. Tushamaliza na Uchebe. Tofauti yako na Snura Mushi umemaliza? Sina tatizo naye kabisa dada. Naomba mpige simu. Watu tu ndio wanasema. Naomba mpige simu. Achana na mimi, sina namba yako. Love uongo. Tushapige simu kwa Snura. Tufanye nini? Wewe mtoto wa Kiislamu. Wewe mtoto wa Kiislamu. Tufanye. Sasa mimi nita. Na sasa piga. Piga ngoma. Shilole. Piga piga ngoma. Kwenye wimbo hapo hapo, kwenye wimbo hapo hapo, video yako. Video yako mpya ambayo inatoka. Ile video mimi kwa maana ya kwanza namuona Shilole anatoa ngoma nyingine kali kajiachia. Makofi mengi sana pia kwake. Yule bwana ambaye umemweka kwenye video yako pale kitandani. Hujawahi kukaa kwenye video na mwanaume kama vile kwa muda mrefu. Ulijisikiaje sio wakati uko shoot? Alafu ukiwa mbukumbu zangu sasa. Mbukumbu zangu yule bwana ndo alimtetea Gigi siku ya usiku wa Zuchu. Usiku wa Zuchu. Na ule Nigeria wake. Bwana kapanda. Wakati wanapigana. Ndio yule bwana ndo alishika hatamu. Yule bwana wewe kwanza ulijisikia issue gani? Umetoka kwenye ndoa, ulikuwa huna ukaribu tena na wanaume hivyo. Umeconnect ndani mpaka kushika nywele anavuta wigi lile balaa. Katika scene ambayo ilikuwa scene ngumu ni ile pale. Niwe mkoli kabisa. Nilikuwa ninacheka muda wote. Nikimwangalia yule kaka na alivyokuwa nina kifua. Nina kifua. Nasema jamani, msije mkaondoka mudari jamani. Mbaki. Bado jamani. Si unaelewa? Naye ilikuwa ngumu sana kwa kweli. Kaka mwenyewe amenikazia macho yani akapika pui. Nikasema hii si niishi tu. Okay. Sasa hivi una mahusiano? Hapana, sina mahusiano na mtu yoyote. Oh. Niko single. Okay. Na pambana na maisha yangu. Kikubwa mimi hapa ni kutafuta pesa ziwe nyingi niongeze nyumba nyingine. Ndio. Ndio ninachotafuta kwa ajili ya watoto wangu. Sawa sawa. Natosha pale nilipofanya kwa watu wengine, natosha sana. Unavumbua vipaji. Shilole ajita yeye anavumbua vipaji. Maendeleo yako kwa Kiingereza yakoje? Yanaendelea vizuri pale ambapo nitakapo. Unajua iko hivi Idris. Utakapokuja kwa ajili ya kunikejeli na mimi naenda nawe kunikejeli hivyo hivyo. Ukija kwa serious tunaweza kuongea vizuri. Yes. Kwa hiyo naona wengi wanapenda kunikejeli na mimi naenda nao hivyo hivyo. Kwenye Kiingereza. Lakini sikuizi so far, so far. Yupo vizuri ameimprove. Yeah, all in all, unaenda vizuri. Asa nao kwa kweli. Yupo katikati ya New York. Ndio nakwambia hivi. Asa New York ni mara ngapi? Kashema kibao. New York City. Mimi nimeenda kote. Nasibu anajua tulikuwa tunapishana. Yeye anashuka na ndege ya KLM, mimi naondoka na nani? Na mandege mengi. Yaani tunapishana. Yaani tumenchiza watu tumeenda sana. Sisi unaweza kuolewa mtu wa pili? Nani tena? Yaani akitokea mtu anataka kuolewa. Mimi siwezi kuolewa mke wa pili. Kwa nini? Hasa niolewe mke wa pili kwa sababu gani? Sasa si kwa sababu ni mapenzi. Inatokea mapenzi. Hamna, siwezi mimi hao mambo kulogana logana mimi nayataka. Hakuna kulogana. Si kwamba watu mimi Dida naomba niongee ukweli. Mbona kuindalia logana na? Yaani dalili nisikia mtu na moyo wake. Mimi sijafeli bado naenda kuolewa mke wa pili wewe. Kwani ina maana walioolewa wamefeli? Mimi siwezi kuolewa mke wa pili. Never in my life. Kwa nini? Sitaki. Najua matatizo yalotokea kwa familia yangu pia. Mtu amekufa juzi hapa. Mke mwenzie kamoa mloga mke mwenzie. Kafa. Ili abaki na mume walisi mali. Hasa vya kazi gani? Na hayo mambo yapo kibao. Na hicho kitu hutaki kusikia. Hasitaki mimi. Mke wa pili wa kazi. Yaani nikaoa mke wa pili natafuta nini? Nataka kujua kwa nini? Yaani kwa sababu gani wanaume wameisha? Penzi. Penzi tatuta sehemu nyingine.
Haya, Shilole okay. Katika katika eh, nitatafuta semli. Yuma utulie. Shishi, katika vipodozi.